Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Agosti 7, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Roswell F. Cottrell, Spiritual Gifts, ukurasa wa 5 hadi 16 katika Ellen G. White, Spiritual Gift, gombo la kwanza. Hebu watu waende kufanya kazi zao wakimtumaini Bwana, naye atakwenda pamoja nao akisadikisha na kuongoa roho. Mtendakazi mmoja anaweza kuwa mhubiri aliye tayari, mwingine mwandishi aliye tayari, mwingine anaweza kuwa na karama ya maombi ya dhati ya bidii yenye ari, mwingine karama ya kuimba. Mwingine anaweza kuwa na uwezo wa pekee wa kueleza neno la Mungu kwa uwazi. Na kila karama inapaswa kuwa nguvu kwa ajili ya Mungu kwa sababu anashirikiana na watendakazi. Mmoja Mungu anampatia neno la hekima, mwingine maarifa, mwingine imani. Lakini wote wanapaswa kufanya kazi chini ya kiongozi mmoja. Utofauti wa karama unapelekea utofauti katika utendaji, bali ni Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya 6. Mtu yeyote asidharau karama zinazodhaniwa kuwa ni dogo zaidi. Hebu wote waende kazini. Mtu yeyote asikunje mikono yake kwa kutokuamini kwa sababu anafikiri kwamba hawezi kufanya kazi kubwa. Acha kujitazama, mtazame kiongozi wako kwa upole, uaminifu na upendo. Fanya kile unachoweza. Ellen G. White katika The Advent Review and Sabbath Herald, Aprili 12 mwaka 1906. Kila mmoja wetu anahitaji msaada tunaoweza kupokea kutoka katika akili za watu wengine. Mungu atatenda kazi katika akili za watu wengine kuliko zetu. Karama mbalimbali zinazotolewa kwa watu tofauti tofauti zinapaswa kuunganishwa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Waefeso sura ya 4 aya 12. Daima kutakuwa na vikwazo mbele yetu, lakini tunapaswa kumfuata kiongozi wetu na kukabiliana na matatizo yetu kwa umoja, tukishirikiana. Ellen G. White, The Upward Look, ukurasa 141. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Fikiri zaidi kuhusu karama ya unabii. Kwa nini unabii ni muhimu zaidi kuliko lugha ikiwa hazifasiriwi? Ikibidi, soma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 tena ili kukumbuka hoja za Paulo. Swali la pili. Darasani, zungumzia maisha na huduma ya Ellen G. White na kwa nini sisi kama kanisa tunaamini kwamba kweli alidhihirisha karama ya unabii. Ni baraka gani kubwa zinakuja kwa kanisa kutokana na karama hii? Kuna changamoto zipi pia katika kujua namna bora ya kutumia karama hii? Swali la tatu. Fikiria watu 3 hadi 5 wanaokupenda kwa dhati. Unajuaje upendo wao kwako ni wa kweli? Hili linakuambia nini kuhusu kwa nini Paulo alizungumza sana juu ya upendo katika mjadala wake unaohusu karama za Roho? Swali la 4. Ingawa upendo ni muhimu kiasi gani, kwa nini haupaswi kuwa kigezo pekee cha kuamua ikiwa mtu fulani anasema ukweli na anastahili kusikilizwa? Hii ni Agosti 7, siku ya Ijumaa, tukifikia tamati ya somo hili la 6, somo linalosema karama za rohoni. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.